That's so nice. Anyway, God knows that I cast on my mind as a conduit. This is okay to eat. I have to look at Nasana. What are you to put in? But I don't think that I can do it like that. But so much my pattern. What is a ball? You know that? Come on. Ah, where you know that? Come on, super. Super, you know that? A team. Hiyo ni pesa mingi. Na yetu ni Lumina. Hatumesema namba, utanipea receipt na namba yako. Down. One pack here. Yeah. Mukona vijiko. Ziko kote divu. I think kuna vijua. Si gold. Iko gold, iko too normal, but kwa hiyo handle the concrete za kwa hiyo blue, pink. Zimekote ya nili bangi last time. Yeah, pia na sisi tunajitetea au unajitetea? Hi boy. Kwa peke yake. Zina, haikuja tu peke yake hivyo. Imetoka mkono wa Jesus. Nimesupu, nikichilini. Haina mkono. Chenuze. Thank you.
How much is it? Is a glass? Yeah.